Mabosi Simba waotaka ubingwa Afrika wamleta Makusu. Asante sana mtazamaji wa Likenge Media kwa kuendelea kuwa nasi. Zikiwa zimebaki takriban siku mbili kutamatika kwa dirisha dogo la usajili hapa Tanzania, uongozi wa klabu ya Simba waamua kumleta Makusu kujiunga katika kikosi cha Simba na kuongeza chachu kikosini humo ili kuhakikisha wanachukua ubingwa wa Afrika. Ikumbukwe kuwa jiani maki Makusu Mundele alijipiga katika klabu ya AC Vita ya DRC Congo. Pia imenukuliwa kuwa wakala wa jiani Makusu Mundele afunguka kuwa mchezaji huyo ataenda kukipiga katika kikosi cha Simba. Hizo tetesi ambazo nyingine nazisikia, ebu zipuzieni. Pia afunguka asema kwamba jiani Makusu amepewa mkataba wa miaka miwili katika kikosi cha Simba. Yote kwa yote, wana Simba kaeni mkao wa kula mkisubiri nyota wenu huyu mpya, nyota wa DRC Congo akitangazwa rasmi ama akisimikwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba Sport